sippin'. Since I've been too young, I mean, baby girl, I've been poppin', I've been rollin'. Since I was 17, I've been geekin' on that water. Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. So today is another boring day in my life. Not boring, but just a day. So spend the day with me and my bro. Dixongale uko. You've fallen for. Bona ni fallen for that. Suppose like she get comfortable at end. I'm to get in that easy can. Unaweza kana nani? Nakuna demu za kana. Mundo ni very alive. Hata mimi. Tunakola mzee leo. Atumkola, sendu na mkola. Atumtext. Welcome to my YouTube channel. What? Oh. Hi guys. So, yani leo sisikii tu kufanya kitu. I just don't want to do anything. But nataka nioshe vyombo na niende nyumba, maybe nitasikia better. Sometimes wanajiuliza hizi vlogs zako nikuwa naongea English ama nikuwa naongea Kiswahili. But I just think nikuwa naongea Kiswahili juu naongelesha wa Kenya. English mingi ya dini. But anyway, sasa nataka kujirecord. Muone nikiosha vyombo. Alafu nita mop, maybe I might mop. The last time niliacha hii vlog I was headed out.
ended up doing nothing. I ended up at Quick Mart. Nika edit. Just squeezy Quick Mart uko na place ya kukaa. Yeah, so yeah. Chatoshe vyombo. I wish tu ingekuwa mzinga. Ingekuwa imesave my life. But anyway, chatoshe vyombo. Tuposha na will. I knew that would happen. Nimepata kitu ya kufanya. On Friday. Ni Friday manisa tu. Leo ni Thursday. Leo ni Wednesday. So on Friday, I should be traveling to Nakuru. Naivasha. Kariandusi. I don't know. So I'm supposed to be traveling. Sasa nimefigure out. Kama sina kitu ya kufanya, hiyo inaweza kuwa kitu ya kufanya. Naweza panga manguo. June ndo kwevo shoot. So if you haven't followed me on Instagram, first of all,
enda unifollow Jio Shoot, nenda kwa fire, nenda collab with Kenya's biggest I'm going to collab with a photographer, so yeah, nafaa kuwa na travel, so pia nafaa kupanga nguo, alafu pia on Sunday nafaa kuwa nenda home. So pia nime figure out some, mbona tu nisipange hizo manguo like sasa nijipange mapema juu sina kitu ya kufanya. Ideally si eti sina kitu ya kufanya. Hizi ni vitu zenye nafaa nikuwa nafanya, but akili yangu imechoka inaniambia tu haina kitu ya kufanya. So yeah, figured acha tu nifanye hivyo. Acha tu niwaambie hiyo ndio kitu nataka kufanya. So yeah, acha niendelee ku clean.